السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ايها الناس اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون دعوه اسلام وتزامجي Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chake mtume wetu Muhammad rahmatullahi wa salatuhi alayhi, sina budi kuweza kuwakaribisha katika kipindi chetu hichi moyo kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kuweza kuendeleza baadhi ya mambo muhimu kuhusiana na Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Fahamuko mbanangu mtazamaji kwamba Bakar ndio kiongozi wetu wa kwanza katika Uislamu kwa ambao aliweza kuchukua utawala ule baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kuondoka ulimwengoni wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusiana na kuangalia mambo mbalimbali kuhusiana na wake zake pamoja na watoto wake radhiallahu anhu abubakar sidiq radiallahu anhu leo biidhinillahi subhanahu wa taala tunataka kuangalia maudhuu nyingine tofauti na ya jana abubakar siddiq min awaili lmuminin abubakar ndiyo wa kwanza katika waumini katika uislamu abubakar ni wa kwanza katika uislamu katika waumini ومعزو موانزو وعليه وعليه إذا كنت غليك الإسلامو أبو بكر سيدик قويه أبو بكر سيدик من أوائل المؤمنين أبو بكر سيديك نديه وقانزك كتقوى أميني كتقوى الإسلامو نديه ما وضيعتو أمباه تنازوم عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبتا وقال أبو بكر صدقه نعم إن حديث أمباه مبكليوه بوخاري katika ukurasa41 e, na na au nambari ya hadithi 1361 e, mpaka au, au katika kitabu kingine utapata 4364 ndiyo hadithi hii katika utaratibu wa upangwaji wa hadithi anasema mtume laws kwamba hakika mwenyezimungu subhanahu wa taala alinitumiliza kwenu nyinyi faultum kadhabta na nyote mauraish mkasema wewe ni mrongo yani allah ta'ala alivyoweza kutuma mtume wasallam kwamba hawende kufundisha watu wake ambao walipotea katika kuabudu masanamu na wengine wakawa wanaazika watoto hao wakiwa hai wengine wakawa wanafunywa pombe hawajui chochote ambacho cha kheri ambacho inatakiwa waweze kufanya Ndeo, maana Allah subhanahu wa

Naam. katika hadithi nyingine ndugu mtazamaji anabibar di r alabbaa di mweyewe aasemaatia na maorawahtrmidi aai e, nyingine pia imeweza kupokelewa na bazzar katika hadithi 35 Ibn Hibban katika hadithi nambari6 anasema abubakar Siddiq rillah anhu alastu awwala man aslama anasema mwenyewe kwamba je sio mimi wa kwanza katika wale walioslimu wa alastu sahiba kadha je mimi sio rafiki au ni yule aliyeweza kushiriki na Mtume alayhi salamu katika tango au katika siku kadha alastu sahiba kadha je mimi sio yule aliyeweza kuandamana na mtume sallallahu wasallam katika tukio kadha na kadha hii ni hadihi sih Abu Bakar Siddiq, anhu anajithibitishia mwenyewe katika nafsi yake kwamba ye ni katika wale wa mwanzo mwanzo katika kuweza kuingia katika uislam wa mtazamaji katika mambo haya ya kwa kuonesha kwamba yakuoneshakwamba anhu katika wale wa mwanzo mwanzo katika wa uislamu wa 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 ni katika hadithi nyingine ambao inatoka kwa abdlah bn asd anhu anasema kana awwala man adhara islamahu sabaha. Kumba kulikuwa wa mwanzo mwanzo au watu waliweza kudhihirisha uislamu wao waziwazi wazi mbele ya watu bila kutiwa na uoga walikuwa ni watu saba. Wakuanza, rasulullah, wa kwanza sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mnyezimungu rdee aliweza kusimama kidete na kusema inni rasulullah mimi ni mtume wa mwenyezi mungu menyezimungu ilas kwa watu wote ulimwenguni na wapili, Abu Bakar. Abu Bakar pia aliweza

eh, nambari 1150 na, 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 Msini, na Ahmad pia katika juzu ya kwanza katika safha eh, safha 400 au kurasa 404 kwa hivyo watano ni Suhaib na wa sita ni Bilal Bilal bin Rabah wajua vile kisa chake ni kirefu ndugu mtazamaji vile alivyoweza kuadhibiwa na alipokuwa ni mtumwa akilazimishwa kuweza kukufuru dini ya mtume sallallahu alaihi wasallam lakini yeye aliweza kusimama kidete na kudhibitisha kwamba yeye ni إيه وإسلامنا لا يمكن أن يكون مقاتلًا ومقدادًا ومقدادًا يقولون لا يمكن أن يتواجد الإسلام وزي كما قال سيد عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم عنا سيد عبد الله بن مسعود قال أما متمي صلى الله عليه وسلم فمنعه الله, أو فمنعه الله بعمه أبي طالب وما الذي يمكن أن يسترق ويقوم بإعطاءه لأولئك من قرآش وليوتاكك مماليثة متمي عليه السلام

Ye, hana maana kabisa bilal yakul, Ahadun, ahad na huko akisema mmoja mmoja yani subhanahu peke yake peke yake ndio kuabudiwa na wala sio katika jambo lolote la ushirikina ambalo analazimishwa bilal ndugu mtazamaji tuendelee tena katika eh, mambo ya kuangalia siddiq ni katika wale wa kwanza katika uislamu وموازقة كويسلموني أبو بكر سديك رضي الله عنه كاتكوميني قال الإمام السيوطي رحمه الله الإمام السيوطي أنا سيما رحمنا ماني أو من رحمه أنا سيمة قيل إنه أو قيل إنه أول من أسلم خلائق من الصحابة والتابعين غيرهم بل ادعى بعضهم الإجماع عليه يسمى كان قام بجند وقانزع أم بينصف كان أبو بكر سديك رضي الله عنه نا قد الصحابة wa tabi'in na wengineo katika tabi'ina pia bali daabduh ima lehi bali ee, baadhi ya masahaba au baadhi ya maulama wanasema kwamba wanachuoni wote na maulama wote wamefikiana kwamba baa ndio wa kwanza katika kusilim na hii ni jambo anasema Imam mbalo rahimahullah aialla ngotazamaji bila shaka unatueleza au tunatufahamu katika masala haya ambao tunazungumzia sasa hivi kuhusiana na mada kuu wa kwanza katika atiaii kusilimu na kusilimu kwake ilikuwa ni jambo ambalo aliweza kudhihirisha waziwazi wazi mbele ya washirikina wale ambao walitaka au mtume baada kukusanya watu na kueleza kwamba mimi ni mtume wa Mungu nimetumilizwa na allah kumsadiki na akaweza kuanza kufanya dawa watu na ufuata watu mbalimbali na kuweka katika Uislamu. Na hii inaonyesha kwamba alikuwa na juhudi kubwa sana katika Uislamu. Baada kuislamu hakuweza kukaa bali aliweza kujitahidi sana kutafuta watu wengine pia kutia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, anaendelea katika mambo ya Imam Suyuti rahimahullah wa kila awwal man aslama ali na pia inasemekana kwamba mtu wa kwanza aliyeslimu ni Ali. Na hii ni khilafu baina wa wanazuoni au baina maulama kuna tofauti kwamba ni wa kwanza katika kuislamu ni nani lakini Mausyuti anasema al-ijma'a

وعلي أول من أسلم من الصبيان نعلي نكتك وموانزه عليه سلِيم وكتك وخديجة أول من أسلمت من النساء نخديجة أول عليه سلِيم ونواكي، وأول من ذكر هذا الجمع الإمام أبو حنيفة رحمه الله.

akhrajahu anhu ambao ni imam syuthi alichukua maneno haya kwake ndugu mtazamaji tupate mapumziko mafupi yafuatayo tukirudi tena tuweze kuendelea kuangalia je ni yapi ambayo yanathibitisha kwamba wa kwanza kusilimu ni abubakar sidiq radhiyallahu anhu hapo ni baada ya mapumziko yafuatayo ufahamu kwa ndani zaidi kuhusiana na masahaba wa mtume na ikiwa leo tunazungumzia Siddiq radhiyallahu anhu ambao ni kiongozi wa kwanza kabisa katika uislamu kuweza kushikilia utawala wa kiislamu na iwapo hivi sasa ndio unajiunga nasi katika runinga yako tunazungumzia maudhui leo kwamba Bakar Siddiq ndio kwanza kuingia katika uislamu katika waumini wa mwanzo wkusilimu katika waislamu au katika wamini ni abubakr sidi radi llah an Naam, anasema maneno kama haya tukiendelea mbele ndugu watazamaji tuangalie mambo mengine tena Akhraja Naam, akhraja an Abi Maisir, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha barazas سمع من يناديه يا محمد فإذا سمع الصوت ولا هاربا فأسر ذلك إلى أبي بكر وكان صديقا له في الجاهلية نتومي صلى الله عليه وسلم ألكوا كتك زمزاك زمزو مانزو ألكوا سانا وابو بكر صديق رضي الله عنه عن بابه كما بيلي البطوليو عدتهين أبي ميسرة كتوكم نتومي صلى الله عليه وسلم كما نتومي عليه الصلاة والسلام ألكوا كسكية Au mtume kana idha baraza samia man yunadihi kwamba kuna siku moja au mtume la salam kawaida alikuwa akitoka anapotoka anaenda katika shughuli zake anaskia mtu anamuita ya mhama ewe mhamae ewe fa idha samia saut walla hariba sauti anakwenda kwa ambiyo, au ana araka araka. Fa asra ila abi bakr kisha anapokwenda mbio mbio anaenda mbio analekea kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa kana siddiqan lahu fil jahiliya Abubakar alikuwa ni rafiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujahiliya na urafiki huu ulianza katika ujahiliya na ukaendelea mpaka ndani ya Uislamu ndugu watazamaji Anaendelea pia au tuangalie mambo mengine hapa ambayo inahusiana na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu katika kwamba yeye ni wa kwanza katika kuingia katika Uislamu أبو بكر الصديق رضي الله عنه أو أخرج البخاري عن أبي الدرداء قال بخاري رحمه الله أما شكوى أديثي أبي الدرداء أنا سيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أنتم تاركوا لي صاحبي جي نيني منايزة كنياتشية رفيكي هل أنتم تاركوا لي صاحبي نايتني قيسة أمباتشو كونزا ميتوليوان أبو نعيم ابن أساكر عن ابن أباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ma kallamtu fi lislam ahadan illa aba aliya kwamba sikuweza kumsemesha mtu yoyote kulingania mtu yoyote katika uislamu isipokuwa alikuwa na eh, na kusita sita kidogo hataki yani unapomwambia mtu kwamba mimi ni mtume wa Mungu kila mtu alikuwa kidogo ana uzito fulani warajaani alkalam kisha akawa ni mwenye kunirudishia maneno kwamba pengine labda mimi ni wazimu kama wengine makoresha alikuwa akisema mtume alayhi salamu ni wazimu

katika maisha yake yote vile anavyosema uh, Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari kutoka kwa Bidarda anasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama Mtume alayhi salam anasema hal antum tarikuna li sahibi Abaka Siddiq radhiallahu anhu alikuja kuudhiwa siku moja alipata maudhi katika baadhi ya masahaba na akakasirika na Mtume alayhi salam alipoanza kuona uso wake amekasirika akamwambia masahaba hal antum tarikuna li sahibi je nyinyi mnaweza kuniachia rafiki yangu je nyinyi mnaweza kuniachia rafiki yangu maneno haya akayasema mara mbili inni qultu kisha mtume alayhi salam akawa anawaeleza kuhusiana na kwa nini amesema maneno kama haya kwamba je nyinyi mnaweza mkaniachia rafiki yangu akasema inni qultu hakika mimi nilisema kwambia nyinyi makureishi nyote ayuhannas enyi watu na akatumia neno la watu inni rasulllah ilaykum jamian kwamba mimi ni mtume wa mwenyezi mungu kwenu nyinyi nyote mimi ni mtume wa menyezi mungu kwenu nyinyi nyote faqultum nyote mkasema kwa kauli moja kadhabta kwamba wewe ni mrongo waala abubakar sadakta so nabbakar ndio wa kwanza kusema kwamba wewe ni mkweli kwa hivyo ikiwa nyinyi mnataka kuniudhia mtu ambao aliweza kusimama kidete na kukubali kwamba mimi ni mtume wa mwenyezi mungu basi sitaki mtu kabisa katika kuniudhia rafiki yangu je mnaweza kuniachia rafiki yangu hii ni kauli ambayo mtume alayhi salatu wassalam anasema na kuitoa katika mdomo wake kuonesha kwamba alivyoweza kumpenda anhu na kwamba ni mtu aliweza kujitolea na kukubali kwamba ni mtume wa mungu katika watu wote wa kwanza kabisa ni abubakar sidii anhu naam ndugu mtazamaji turuni nyuma kidogo tuangalie maneno mengine hapa ambao imepokelewa au kama vile maneno haya yanaanza hapa juu kidogo anasema mtume sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah inni muttabiuka am kutumaaka am alhaq biqaumi am alhaq biqaumi am ma tara masala haya Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu au anasema nani tuanze juu kidogo ndugu mtazamaji maneno kama haya ambapo kwamba tuanze hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno tuliyozungumzia kuhusiana na hadithi قال انا نبي الله فقلت وما نبي الله. من نوكا ما هايا هو نمت صلى الله عليه وسلم انا إليزية بعديهما صحابه نيمتوي صلى الله عليه وسلم كسيمة قال رسول الله قلت الله ارسلك مسالك ما هايا نمتوي صلى الله عليه وسلم كتكادثه ديف انك لا تستطيع ذلك يومك هذا قد ترى كراهة الناس لما جئت به ولكن ارجع الى اهلك فامكث في اهلك حتى يمكن الله عز وجل لرسوله فيوشك الله تعالى أن يفي بمن ترى ويحيى الإسلام فإذا سمعت به قد ظهرت وفي رواية قد خرجت مخرجي فالحق بي قال فرجعت إلى أهلي وقد أسلمت الحديث الصحيح نعم نقوم تزماجي أنا سيما قال نعم نعم حديثه كما هي أمبقومبا وحتى نيازك ويسومك تزماجي سبحاني عن أبي أمامة أنه قال لي عمرو بن عبسة بأي شيء تدعي أنك ربع الإسلام قال إني كنت في الجاهلية أرى الناس على الضلالة أنا سمع أبي أمامة قبا ييه أليويز كوليزوا بن عبسة بأي شيء تدعي أنك ربع الإسلام قبا باو

أميونغو أنا بوديو وما سناه ميالي كمان كتتو ميمو ما يشاء عنغو. ورأيت أنها باطل. نكون قم بعلم سناه من باطل ولا هيفيك وبديو كبيسة. يعبدون الفراءيت أنها باطلن. يعبدون الحجارة والحجارة لا تضر ولا تنفع. هوات وكان بودو ماء واتك ما قريش ونبدو ماء نمويالي يضر ولا هنفيس تشود thuma samitu yukhbaru rajuli yuhbiru akhbara maka wayuhadithu ahaditha kisha nikaskia mtu anazungumzia masla mbalimbali ma kuhusiana na makkah na anazungumzia maneno mengi kuhusiana na habari zinazotokea katika mji wa makkah farakibtu rahilati hatta qadimtu makata kisha nikapanda kipando changu nikakwenda mpaka nikafika katika mji wa makka, ndugu mtazamaji. anasema aandugumtazamajianasema bin Abbas, nikafika katika mji wa makka. naam ثم سمعت نعم فركبت راحلتي ثم سمعت عن رجل يخبر اخبار مكه ويحدث احاديث فركبت راحلتي نكاندا كاندو شانغو نكاكندا مبقا كاتكا مجي مكه فاذا انا برسول الله صلى الله عليه وسلم مستخف بشانه نكافيكا نكا موانا تبي صلى الله عليه وسلم اكاوى انا اليزيك واتو كاتكا واذا قومه عليه جراء نكاوى تواكي ونمشوكي وكمبالي نايه فتلطفت له نكمورميا ثم اتيته وهو بعكاظ كيشا نكمويندي امتومي صلى الله عليه وسلم نكمطا كاتيكا سيمو ينيتوا عكاظ فدخلت عليه نكا فيكا كوكيه امتومي صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه نكمسلميا فقلت ما انت فقلت ما انت نكسيما ويني ناني قال انا نبي الله امتومي صلى الله عليه وسلم كاسيما ميمي ني امتومي وميزمونك. فقلت وما نبي الله nikamwambia yani Amr bin Abbas akamwambia ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni mtu aina gani? Qala Rasulullah akasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala qultu a Allah arsalaka nikamwambia je Mwenyezi Mungu ndiye amekutuma wewe? Qala na'am akasema ndiyo ni Mwenyezi Mungu ndiye amenituma mimi. Qultu bi ayyi shay'in arsalaka? Amr bin Abbas akasema kwamba ni amekutuma kwa kitu gani? Qala bi ayyi wahd Allah mtume mtazamaji akamwambia mnyezmungu amenituma kwamba mnyezimungu apwekeshwe awe niyee yake anaabudiwa katika ulimwengu walyushraka bihi shay'un wala, wala asishirikishwe na kitu chochote wauhan dima na damu zisimwagwe ovyo ovyo watuaana sub na njia ambazo watu wanapita ziaminike mtu asiuwe mwezie ovyoovyo wala wale ambao wanaua watu jiani wasifanye jambo kama hilo

na ikawa mtume alayhi yuko na Abu Bakar bin Abi Quhafa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu eh, wa Bilal na Bilal pia yuko pale ashaslimu Maula Abi Bakar ambao walikuwa ni eh, huru na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu qultu Amr bin Abbas akasema ya Rasulullah ewe mtume wa Mwenyezi Mungu inni muttabiuka hakika mimi nitakufuata wewe am kut am alhaq bi qaumi mimi nikufuate wewe nikae na wewe hapa hapa maka au nirudi kwa watu wangu nyumbani